Asante sana, nimefurahia kuwa Kenya na nimefurahi baada ya muda mrefu tena sijafika Kenya. Mungu ameruhusu tena tufike Kenya. Yes. Imekuwa ni muda kama upi ambapo umetake before kufika Kenya? Takriban miezi kadhaa sijafika hapa Kenya. Nilikuwa na ziara mbalimbali na kazi nyingi nchini kwetu. Na sasa Mungu ameruhusu niweze kufika tena. Mtu anaweza, kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, pengine utujuze ni kitu kipi ambacho kimekuleta siku ya leo hapa nchini Kenya? Katika kila nchi ambapo nabii alifika, lazima pawepo ujumbe wa Mungu na pawepo mambo ambayo Mungu amepanga yaweze kubadilika katika eneo lile. Kama vile nabii Elisha alifika Jericho, na Jericho ilikuwa mji mzuri yenye magorofa mengi mazuri, lakini ardhi yake ilikuwa inazaa mapooza. Siku zote nabii akifika mahali, ujue Mungu ana mpango wa kubadilisha jambo. Hasa pakiwepo nabii mwingine katika huo mji, anapokewa na nabii mwingine, ujue kwamba kutakuwepo mlipuko mkubwa sana. Ulikuwa ni mtu wa karibu kwake ama uhusiano wenu uko vipi? Kwa sababu you are the main person ambaye umemlaki, tumeona umekuja na team kubwa, umekuja na maua, tujuze. Ninamkaribisha Kenya kwa sababu huyu ni mtumishi wa Bwana na ana mambo makubwa katika spirit yake. Na basi kile ninachoambia wa Kenya watarajie ni kwamba hii kama usiku wa leo tuna mkesha mkubwa unaitwa tunaanza tena. Na wiki yote tutakuwa pamoja Jumapili mpaka tarehe 5. Kwa hivyo kutakuwa na mlipuko ambaye haujawahi onekana tena. Kwa hivyo wale wanaotutazama pale, hata wasiulize maswali, ni kukuja wakuje na wakuje wakiwa tayari. Wachawi wote wafunge virago waame Nairobi kwa sababu hawana nafasi tena. Yes. Maybe hiyo kesha mtakuwa mkistream ndio watu waweze kufikiwa ama? Yes, kumbuka ya kwamba tuko na TV yetu ambayo iko live sasa katika JCDH TV, itakuwa live katika Facebook, katika YouTube, na pia itakuwa live katika runinga inaitwa JCDH TV. Na pia ukumbuke direction ya kanisa ni pale KBCU ngorofa ya 7, kanisa inaitwa Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry. Kwa hivyo tunatarajia makubwa na makuu. Na ukiona hii huyu mzee ameshuka, na mimi ndio mzee wa ngoma, mzee wa mji, ninamkaribisha sana. Of course niko sure umekuwa ukifanya keshas nyingi tofauti. Ya leo itakuwa na utofauti upi ambayo itaifanya very unique mpaka mtu afai kuimiss? Ile kitu ipo ni kwamba kesha ya leo ni manabii wawili wakiwa kwa madhabahu moja, lazima shetani aende lifu. Na kesha ya leo itakuwa ni kesha tunaanza tena. Kuna watu walianza vitu hawakumaliza, kuna watu walianza biashara haiishi, na tena pia kuna roho ya kutokumaliza vizuri. Kwa hivyo leo tutakuwa tukidili na vitu tatu, ya kwamba lazima umalize vizuri maisha na lazima pia katika moyo wako mambo yaishe vizuri. Kwa hivyo mkesha leo utakuwa tofauti kabisa. Watu waje mapema, waje vizuri, na waje wakijua ya kwamba something good is going to happen right now. Yeah, and of course kwako wewe tumeona kwamba amekukaribisha leo hapa nchini Kenya. Kuna pengine mipango ya yeye kuja huko kwenu na kufanya shughuli the same? Kabisa. Mwakani tunamsubiri kwa vishindo vikubwa sana, kwa sababu huyu sasa ni my twin brother. Huyu tunamkaribisha, tunamsubiri Tanzania pia kwa vishindo vikubwa sana, na tunatarajia kumpokea mwakani. Na mkesha huu ambao utakuwa siku ya leo unaongea kuhusu kuanza tena. Kuna watu ambao walijaribu wakashindwa. Mimi huwa nasema mshindi sio yule ameshinda leo. Mshindi ni yule ameshindwa na akashindwa tena, akajaribu tena akashindwa, tena akajaribu ndipo akaweza. Sasa huyu mtu ana historia ya ushindi. Anaweza eleza jinsi ya kushinda sababu ana historia ya kushindwa. Yes. Na tena pia kuna tofauti ya kushinda na kushinda vizuri. Kuna tofauti ya kumaliza na kumaliza vizuri. Exactly. Kila mtu anaweza kumaliza, lakini umemaliza vizuri ama vibaya. Yes. Mhubiri wa Mungu, nimesikia umezungumzia that ni wakati ambao shetani wachawi wote watakuwa wakienda live. To you, I'm asking, nini tofauti umeleta Kenya sasa hivi? Tofauti inacholeta tofauti sio mwanadamu, lakini ni upako unaleta tofauti. Yale ambayo tunaletea watu ndio yanaleta tofauti, sio mimi, lakini kile tutakachopatia watu ndicho kinaleta tofauti. Unaona jinsi ulivyo hapa, ukipewa dola 100 elfu mfukoni mwako, $100,000 mfukoni mwako, hautajua mguu utakao unaenda kushoto namna gani. Yenyewe utakuwa inajipeleka tu, kwa sababu kuna vitu na beba ndani yako. Lakini ukiwa umelala njaa, utakuwa na hesabu hatua. Kwa kile mtu anabeba ndio kina determine atatembeaje. Na tuna vitu ambavyo tumebeba.
na kile tulichokuja nacho ndio tutapatia watu usiku wa leo. Amen. Watu wote wa Nairobi na vitongoji vyake, msikose kwenye mkesha huu. Utaanza tena. Hata kama ulishindwa miaka yote, muda wa kuanza tena ndio huu. Njoo upokee upako wa kuanza tena. Maana ukianza tena utaanza kabisa na hautarudi nyuma tena. Na Jumapili ndio usikose kabisa, watu walio Mombasa, Kisumu, Kakamega na Kisii, wale wenzangu marafiki zangu wote wa zamani, mahali popote mlipo, njoni mpokee upako huu Jumapili pia usikose, na utaona mkono wa Mungu. Tukimalizia, tumeona kwamba miongoni mwa watu ambao wamekuescort wewe, we have a popular gospel artist kwa jina la Stephen Kasolo. Pengine kutakuwa kuna tarajiwa performances zake kama msanii ama it's exclusive kesha peke yake? Ndio nilisema ya kwamba nilipokuwa nikikuja huku pale Kimbele, nilisema ya kwamba wale wako na pressure wakuja kesha, kwa sababu Kasolo atawachesesha pale kwa kesha, wataruka juu wa sweat. Najua pressure singini ni za, kwa hivyo Kasolo atakuwepo. Kasolo atakuwa around. Na tena ataimba wimbo moja inaitwa Success, ambayo niko ndani. Kwa hivyo tutaimba hiyo, alafu mtumishi wa Bwana pia tutaimba wimbo mwingine hapo mpya, inasema kwamba tunapanda mlima tunashuka. Ama na film. Naona watu wengi wamesimama tu hapo wanatazama. Tunamalizia. Na lakini ningeomba tu tupate mtumishi huyu atupe neno lake, alafu pia wewe utupe neno lake la siku. Kama vile inavyojulikana katika hali zote za hewa duniani, kila wakati una majira yake. Na kuna majira ya kuweza na majira ya kushindwa, lakini haya ni majira ya kuweza. Na tumekuja na neno la kutabiri na kutabiria watu kwamba haya ni majira ya kuweza. Usijione jinsi dunia inavyokuona, jione kuanzia sasa jinsi Mungu atakavyokuona kuanzia leo. Maana utakuwa mtu tofauti. Mtu mmoja alimwambia Sauli, akamwambia, utakapotoka mbele zangu utakutana na watu wanaotabiri, na utaingia kati yao, nao utatabiri pamoja nao, na nguvu hizi zitakaposhuka juu yako, fanya lolote uwezalo, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo baada ya mkesha huu utafanya lolote uwezalo, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na Jumapili pia, baada ya Jumapili, fanya kingine uwezacho, sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndio kitu tunakuja kufanya hicho. Okay, yangu ni kusema, yangu ni mafupi, unajua mimi ndio mzee wa mji. Ni kusema tu ya kwamba yangu ni machache sana, ya kwamba maandiko yanasema kitabu cha Matthew 19:26 inasema kwamba Yesu akawaambia, kwanza maandiko yanasema vizuri, 26 inasema Yesu akawakasia macho, akawaambia, jambo hili kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Yangu ni kusema uko na wagonjwa, uko na watu ambaye hawajiwezi, uko na matatizo ya kiroho, ya kimwili, ya kifamilia, make sure hii seminar ya kumaliza mwaka umehudhuria. Kama utakuja kesha usikose Sunday. Kama utakosa Sunday, wiki mzima yote tutakuwa pale mpaka tarehe 5. Hivyo yangu ni kusema kwa wanadamu inaweza kuwa haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Inaweza kuwa ulijaribu njana ikiwezekana, but njana sio leo na kesho sio kesho kutwa. Please, usivunjike moyo, njoo utakutana na nguvu za Mungu. Asante sana na karibuni. Asante sana.